Na mtazamaji, kwa wiki kadhaa sasa, sakata ya ulaghai wa mamilioni ya pesa kwenye mpango wa masomo ya Finland na Kanada imegonga vichwa vya habari kufuatia malalamishi kutoka kwa mamia ya wazazi na wanafunzi. Naam, kulingana na wazazi hao, miaka miwili baada ya kuagizwa kutoa zaidi ya milioni moja kila mmoja kuwezesha watoto wao kusomea mataifa hayo, bado watoto hao wanahangaika huku wakisalia wachochole baada ya kuuza mali yao. Na runinga ya Citizen imefuatilia namna mpango ulivyoanzishwa na kuwafaidi zaidi ya wanafunzi 200 kabla ya ufujaji wa pesa kuanza kugubika mpango huo mwaka jana. Tete Njoroge na mengi zaidi. Ni sakata ya kuvunja moyo ambayo imekuwa ikisheheni siku za punde. Mamia ya wazazi kaunti ya Wasingishu wakitaka kurejeshewa pesa walizolipa kama karo kwa watoto wao kusomea mataifa ya Finland na Canada. Mimi kama msasi sitaki hiyo Finland, sitaki kiyochote. Warifan pesa. Ni mpango ulioanzishwa na aliyekuwa gavana wa Wasingishu na seneta wa sasa, Jackson Mandago. Lakini je, safari hii ya kuelekea Finland na Canada ilianza vipi na lini na ni kipi kilichojiri hata wazazi wakapoteza pesa zao? Runinga ya Citizen imebaini mpango huo ulianzishwa na Cornelius Kiplagat, mkurugenzi wa kampuni ya Max Global mwaka 2018. First county to come on board was Elgeyo Marakwet County, who then was governor was His Excellency Alex Tongos. And we invited him. He came to Finland, he met with the institutions here, and the first cohort from Elgeyo Marakwet came in the year 2020. Kiplagat anasema mpango huo ulihusisha mkataba kati ya serikali za kaunti na vyuo vya Finland, na kwamba serikali za kaunti zilisema zitatoa ufadhili kwa wanafunzi. Kupitia mpango huo, wanafunzi 105 kutoka Elgeyo Marakwet na wengine 136 kutoka Wasingishu walipata nafasi. Mkataba mmoja tuliopata ukionyesha makubaliano ya malipo kutolewa kabla ya wanafunzi kupata visa na kuzuia pande zote kuelekea mahakamani iwapo kuna utata. Makubaliano kati ya serikali ya Wasingishu na vyuo vya Finland ilisitishwa mwisho wa mwaka 2021 kuruhusu vyuo hivyo kuwasajili wanafunzi wengi waliokuwepo. Ila baada ya kusitishwa, hawakuchukua tena wanafunzi kutoka kaunti hiyo. Hata hivyo, serikali ya kaunti iliendelea na mpango huo kupitia Edu Excellence. The tutors from Finland came and they took us through the examination that they wanted. Later they offered us the acceptance letters, and as the time the county officers gave us only 2 weeks to gather 1.2 million to cover for the payment of our studies in Finland. Pesa walizokuwa wakilipa kwa akaunti iliyofunguliwa ilikuwa ikifyonzwa na wale waliopewa jukumu la kuhakikisha utumizi bora wa fedha hizo. Niko na barua hapa. Alifanya pathway April last year. Paka saa hii you are still telling me ongeza pesa mtoto aende, ongeza, nitaongeza pesa paka lini ndio mtoto apande ndeka aende. Mwezi Machi mwaka huu utata pia ulitokea baada ya mamia ya wanafunzi walioanza masomo kulalama kuwa walikuwa wafurushwe baada ya serikali ya kaunti kukosa kulipa karo ya muhula wa pili. Ni utata ambao asasi za uchunguzi nchini zimevalia njuga. Maafisa wanne wa kaunti, Joseph Maritim, Mesha Krono, Joshua Lelei na Joel Ruto, wanadaiwa kuhusika na ufujaji wa fedha hizo. Uchunguzi pia umebaini kuwa pesa za wazazi wanaolalamika huenda zilitumika kulipia wanafunzi waliokwama Finland na ambao baadhi ya wazazi wao hawakugaramika, kwani wana uhusiano wa karibu na maafisa wakuu wa kaunti. Seneta Mandago ni miongoni mwa maafisa wakuu wa kaunti, wazazi na wanafunzi walioandikisha taarifa na EACC na DCI kuhusiana na matukio hayo. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.